Na ningependa tuangalie the potential candidates wa Nairobi County. Nairobi County ni ya Sakaja kwa sasa, lakini kusema ukweli imelemea Sakaja. First of all, kitu nasema imelemea Sakaja, as a leader, ukipata chance ya kuongoza watu mahali, umeingia kazi, umepata vijana wameandikwa kazi, either casual, contract, ama permanent. Kitu ya kwanza, jua hawa wenye wameandikwa hiyo kazi wako na familia na wanategemea hiyo kazi. Huwezi kuwa wewe umepata uongozi unafuta wale watu wenye umepata kwa hiyo kazi kwa misingi ya kwamba waliandikwa na mtu mwenye alikuwa opposition ama your opponent. So unawafuta kwa hasira ya ule mtu mwingine. For example, Sakaja alipoingia Nairobi alipata Major General Badi ameajiri vijana 3,000, manasi, madaktari, madriver, support staff, all them. Lakini Sakaja aliwafuta wote na akaanza kuandika watu wake. So as a leader, you create an employment to employ your own people. So Sakaja, wale vijana 3,000 ulifuta kazi, bado wanakulilia na wanaomba warudishe kazi, sababu walikuwa washapewa mpaka payroll number. The only thing you had to do was to confirm them to permanent and pensionable. Only that. But you choose to fire them. Hata kama contract iliisha, lakini there was an obligation ilikuwa inasema after contract wa confirmiwe into permanent and pensionable. So tuache hiyo, ushafanya. So it's time for them to return the favor. Umeajiri magunzi wako 4,000 but you fired 3,000. So watu umeajiri extra 1,000 for 3 years. So wewe una qualify kwa one term governor. Kitu ya pili, Nairobi uchafu iko kila kona. Ukitembea kando ya barabara, heaps za takataka ziko kila mahali. Sakaja umelemewa na kazi. Kitu ya tatu, pesa ya county unasanya, hatujui mahali inaenda, sababu wafanyakazi hawalipwi, miezi inapita kama 3. Sakaja you are a one term governor. Wacha tukuache tu miaka 2, sababu ulikuwa imbichiwe, ukaenda pesa ya taxi ya watu wa Nairobi ndio ulilipa Raila na Ruto, wakaongeleza ya MCA, ukasurvive. By that, you will not survive the anger of people of Nairobi come 2027.